Ehe, mke wangu. Umesema umeishi kwa misukosuko mingi sana. Hebu nieleze, ni misukosuko gani ambayo imepelekea mpaka usisahau? Mangu, itangu nikiwa mdogo, meishi maisha ya tabu, shida, manyanyaso, masimango. Nimeishi maisha afadhali ya jana, na hata mpaka nikawa nasema nimezaliwa kwa bahati mbaya, naishi kwa makusudi. Nikiwa mtoto wa miaka 7, babangu alifariki. Na sisi ukoo wetu ni wa kichifu. Kwa hivyo babangu alikuwa ameoa wanawake wanne. Wanne? Na alibahatika kupata watoto 40. 40? Lakini basi, kutokana na hali ilivyokuwa, bibi na babu wasingeza kutulea sisi wajukuu zao. Tuko na ule wingi tulivyokuwa. Baadhi ya wazee wa ukoo walikaa na kujadili kwamba tusingeza wote kulelewa na bibi na babu. Kwa hivyo walijadiliana, wakaona bora watu wengine waenda wakalelewe nje, kuwasaidia wale babu na bibi. Katika watoto wale ambao walichaguliwa kulelewa nje, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Na hapo ndipo kazi ya kuishi kwenye nyumba za watu ilipoanza. Kachote maji, usiku umeingia. Huna hata haya. Hapa kwangu hamna kupumzika. Unasikia wewe? Unasikia kingwendu?
mpaka siku unaingia kaburini kama baba yako na mama yako. Mtoto mdogo naye anachokaga. Mtoto mdogo anachoka. Ndo ile pale unaenda wapi? Bwana, nilikaa zaidi ya miezi miwili pale nyumbani kwa shangazi yangu. Mateso yaliendelea mpaka alipokuja mtoto wake shangazi na kunichukua kwenda kuishi naye Dar es Salaam, na kwa ahadi ya kwamba angenisomesha, lakini ikawa ndivyo sivyo. Chaupe. Ndio mdogo wangu. Na kuita hata unisikie mdogo wangu. Hapana, nijisikia kusikia na mawazo sana. Na mawazo ya nini? Huko napokaa sina raha, nateseka. Na mimi nashangaa sana. Huwa mara kwa mara nawazwa nje, na kuna mambo makubwa kuliko na umri wangu. Na mpaka sasa hata hivyo, ni miezi minne sijapelekwa shule. Nikiuliza napigwa na kusemwa. Hapa sio pa kukaa, bibi, ni bora niende nyumbani kwetu. Masikini, pole sana. Wewe mtoto mdogo lakini una mawazo ya kiutu uzima. Pole sana mjukuu wangu. Na huyo mama aliyekuleta? Yeye sijui ni mtu wa wapi. Ila nilifuatwa nyumbani na yeye. Labda wakubwa zangu watakuwa wanamjua vizuri. Nilifuatwa nyumbani na yeye akidai atanisomesha. Huyo mama ni mdanganyifu sana. Huyo mama amewadanganya ndugu zako na amekudanganya na wewe pia. Yule mama huwa anaenda mikoani, anachukua watoto wadogo kama wewe, anakuja huku, anawafanyisha biashara. Bibi, ni biashara gani hiyo? Sasa yule mama huwa anakuja kuwauza watoto wadogo kama wewe. Anawapeleka kwa wanaume, anawafanyisha ngono. Ha? Ina maana hata mimi bibi anaweza akaniuza? Hapana, uvumilie, mimi nitakusaidia. Umenisikia? Nitakusaidia kabla hajaenda kukufanyisha vitu kama hivyo. Umenipata? Nitakusaidia mimi, si unaniona? Mimi ni bibi yako, niko hapa. Yaani sina uwezo mkubwa zaidi, lakini huwa napika vitumbua. Ndiyo. Nauza, napata riziki. Sasa nitakuwa napika vitumbua. Ukiona umezidiwa, unakuja kulala kwangu, nakupa na chakula, nitapika vitumbua, utaenda kuwa unaniuzia mtaani. Unaweza? Nashukuru. Utaweza? Sawa, basi moja mimi wewe. Karibuni sana. Asante sana. Wait. Samahani. Ah. Mtoto vipi? Mbona uko na adabu hivi? Wewe. Samahani jamani. Eh, mama vipi wewe mwanangu? Hebu toka nje. Samahani sana. Si. Mtoto mdogo anakuwa na adabu hivi? Mshenzi, sio tabia. Samahani. Na mtu wenyewe ulionitia? Nisamehe. Sawa. Na wala sio kawaida yake, sijui kwa nini. Basi hamna tatizo. Basi ngoja sisi tukuache. Kwa heri. Samahani sana. Asante sana. Haya, kwa heri mama. Kwa Sincia. Sincia. Ada. Ka. Unaweza kuniambia sababu kwa nini umempiga mteja wangu kwa? Nakuuliza wewe. Samahani mama. Kwa nini umempiga kwa? Hivi. Unajua chakula tunachokula kinatoka wapi?
Nakuuliza wewe unijibu. Kwa nini umempiga? Kwa nini umpige wakati unajua ni mteja wangu mimi? Hivi unataka kuniaibisha wewe? Kwa nini? Kwa nini umempiga kofi? Niambie. Nimepitiwa. Kwa nini unampiga kofi? Na maana una adabu eh? Mama. Na mgeni wangu akija hamna kulala ndani. Unalala nje. Mbavu. Siku nyingine ukirudi utakunua haya masikio yako haya. Haya, toka, toka, toka. Toka nje. Sana dada. Karibu sana. Hai. Mambo. Karibu. Wow. Mama wageni hawa. Mwanangu. Mama nishtua. Kuna nini mwanangu? Hebu niambie. Hata miezi sita haijafika tangu muondoke hapa. Iva ayente. Huyu mtoto mama ni balaa. Sijawahi kuona. Yaani hii wiki yote nilikuwa polisi. Nilikuwa ndani. Yaani bila kuwa na hela sijui ingekuaje. Polisi kwa mbaya. Unajifanya una huruma sana wewe umefanya hiyo mara. Simhitaji tena huyo. Ilikuaje Mwira? Ilikuaje? Hivi kama kinza utoka mwanangu ulikuwa unateketeza jela eh? Hafu mimi ningeishije. Wao hembe wa shano wewe. Eh? Hebu kaa. Hivi wewe. Sawa. Namaza, chefu, unaviliana. Alinifanya kule. Namaza mwanangu, namaza, karibu tulie. Uguse ndani, ndani wangu. Fanya sasa. Mama, mama leke. Mama, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to
Pole sana. Asante, mbona bado tu. Na nani kakutuma mfungue kamba za miguuni? Na kwa nini unaenda kuchukua kanga yangu kamfika? Mama samahani. Na kuuliza wewe kwa nini umemfungua kamba? Ujibu. Mama mimi nimemwonea huruma. Alikuwa analalamika sana mama, kaniita huyu mtoto kama. Umemwonea huruma. Yaani wewe umekuja kufanya kazi ya kuhurumia watu, si ndio? Mama samahani. Mama. Na kanga yangu kwa nini unampa? Zina chukulia zina kuna nani kuchukua kanga yangu akaja kumfika huyu ibilisi. Hebu twende. Shetani. Umekuja kwa kazi moja kufanya kazi. Kwa sinania sana huko huko akaanza kuyea. Yaani umekuja kwa kazi moja kufanya kazi. Au katoka kazi huyu. Wewe ndio unaona unamtengeza. Kijana kibetele. Wesinti. Tora mapenda kuhuhile. Ataki kunywa maziwa, eh? Kunywa maziwa. Kupeza maji mengi. We, sina kwambia kukomera haya maziwa, kukomera maziwa. Mwache kwanza nimpe nguvu. Kanitaki kula hii. Kwanza pate nguvu, afanye maziwa. Roger! Roger! What, Roger?
unaitwa na mama. Una shughuli gani hapa? Yanakuhusu wewe? Eh? Au utafuta kifungo wewe? Yaani kifungo wewe na mama yako mmemtesa huyu binti tangu jana, kifungo mimi ninamuonea huruma. Unamuonea huruma tangu lini? Umeanza lini kumuonea huruma wewe? Nenda mwita hata kuichikia na shinga. Sinikuwa nakuta wewe. Wewe proje wewe. Acha na naye mama, wa nini sasa huyo? Proje! Hei ujihembe radai. Hebu niambie, wewe ni wapi? Kwetu sisi ni hapa hapa kijijini, ila kijiji chetu tu ndo sikijui. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni mpakani mwa Rwanda na Tanzania. Kijiji kinaitwa Nyakahanga. Kwetu sisi ni Bukoba. Alinichukua na kunipeleka mjini kwa biashara za wanaume. Alikamatwa na akapelekwa polisi. Akaambiwa nirudishe, na maana kanileta huku. Pole sensia. Asante. Mama Bingi na mama yake ni watu wabaya sana. Huwa wananitesa. Wamenifungia ndani. Wananitoa tu jioni kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Wana mateso makali sana. Saidi ya mtu aliyeko jela. Ni watu wabaya sana. Umeshajiona? Mna mpango gani? Unataka kuniua? Nakuuliza wewe mbwa, unataka kumfundisha huyu paka ujinga wako? Sina kuuliza wewe. Marco! Ah, wewe chota maji bwana. Sikia, inama hapo kujepiga hivi maji hapo chapu ingie pembeni chota. Sio hivyo, piga kwa sana hivi. Hivyo vipi? Ngoja. Kama unashinda, umu unafanya kufanya hivi kweli kuweka umu, mfiko umeona? Hivi, naweka umu, naweka umu. Haya. Taratibu basi, taratibu. Taratibu. Sogea huku. Ah, usiende mbali hapo hapo. Mimi sina nguvu za kubeba. Haya. Nikusaidie ndo nini wewe? Nisaidie nini, twende bwana. Nakwambia mimi siwezi. Wewe twende bwana. Kwa habari yako. Siwezi jamaa. Salama tu. Nisaidie. Shikamo. Hivi. Mtu ni wanani? Mbona unaonekana ni mzuri na tabia yake ni njema? Lakini mbona alikuwa akilia sana? Aisee bwana mwalimu, maswali kama hayo ukiniuliza mimi, siwezi nikakupa jibu lolote. Nikwambie mama. Na kuuliza hivyo ni maana yake. Huyu mtoto jana. Afu mama unaonekana unamsamaria. Unaonekana unamsamaria. Basi kama unamsamaria, nakuomba twende nyumbani. Ulete na maji hayo. Nyamaza binti. Nyamaza, Sikiza nikwambie mama. Huyu mtoto ni wako. Na hii ndoa ambayo umemtisha. Ni tofauti. Sio tofauti. Na nimalizia ni mtu ambaye anaelewa. Ni bibi yake na mama yake. Wauliza hao, sio mimi uniulize mimi. Mimi nimekuja tu sielewi. Peleka mtoto achote maji, basi namrudisha na maji yake. Nyamaza binti. Sikiza nikwambie mama. Niambie. Mimi nataka nijue ukweli wa mtoto, maisha yake yako. Anakula, anakunywa, anaoga, analala. Kingine? Unanificha. Mimi niko tayari hata kukupa pesa kidogo ili niende huko. Hema, alafu mwalimu na wewe.
Vipi binti? Umetokea wapi? Natokea kule nyumbani kwa bibi. Sasa kwa kweli mwalimu, hii swala kusema nikwambie, hebu muulize. Nakwambia yeye mwenyewe. Mimi sina la kuongea kwa sababu mimi naishi tu kwa watu, sielewi. Kwa bibi yako si ndo unakaa? Ndio. Yaani kwa wazazi wako ni wapi? Mama yuko wapi? Mamangu bibi alipo na babangu na mesha kufa. Pole sana. Wakikuona unamwoji mtoto huyu. Hebu nikwambie kitu. Kwa nini bibi yake anamtesa hivi? Ndio hayo mwalimu. Sasa na kwa nini huwa anapigwa sana au ndo kama hiyo ya kubeba wewe mtu mzima na mbebesha huyu mtoto inakuwaje nayo? Mimi mwalimu siwezi nikafahamu kwa sababu bibi yake kaniambia abebe yeye. Uwezi ukajua kwa nini kasema abebe yeye. Sasa hapo mwalimu ndakuadisia kila kitu. Inauma sana. Ila nini? Tunachelewa. Bibi yake ni mkali yule. Mimi ninavyomjua mimi mwenyewe nitafukuzwa sana. Pole sana mtoto. Asante. Haya maisha naishi sio maisha. Magumu wewe, huyu mtoto huyu. Yaani mimi wewe mwache. Kwa sababu kashaoga katakatishwa na bibi yake. Wewe mwache bwana mwalimu. Ndio dunia, ndio tamaa. Kwa heli eh? Ah, mwalimu wewe. Lakini nini? Mwalimu? Bye. Hey, karibu. Asante. Karibu. Asante mama. Karibu. Habari zenu za hapa? Nzuri. Jambo. Mara. Jambo. Mara. Ujambo. Vipi hali? Pole na majukumu. Asante. Nawe pia. Asante, nashukuru. Sofia. Ada. Nakuja. Hebu njoo kwanza. Nakuja. Shikamoo. Marahaba, jambo binti. Wewe, mbona unaonekana unamchangamka, unamsalimia huyu mgeni kwa uchangamfu namna hii? Hivi huyu mgeni unamjua wewe? Mtoto mwenyewe ndio huyu ambaye hapendi kwenda shule. Yaani naelekea kwao wamemlea katika malezi ya kumjekeza sana. Na sijui tutafanya nini. Binti, hebu kaa hapa chini. Sogea hapa. Hebu niambie, nini unataka shule? Aongo mwalimu. Sijawahi kusikia hata siku moja akanambia sijui naenda shule wala nini. Mimi napajua sokoni, napajua kanisani, napajua na msikitini, napajua na wanapolisha, wanafumbe, wanapolishwa na nini na kupamua. Mama Bingi, unamsikia huyu mtoto? Ndio nasema hivi siku zote kaamua kunitia aibu. Kwa sababu yeye anaonyesha dalili kwamba ni muongo. Msikitini aingie yeye, kanisani aingie yeye, tushike lipi? Hebu rudia maneno yako uliongea. Lakini aunti, msimchukulie jazba. Huyu ni mtoto. Kwa hiyo tumchukulie kama alivyo. Ni kweli napenda shule? Ndiyo. Basi acheni mimi nitampeleka shule hapo jirani na hapa nyumbani. Mwalimu, ni vizuri kama unataka kumpeleka shule. Sisi hatuna tatizo. Lakini hebu jaribu kwanza na wewe. Mimi huyu na watoto kama hawa kama 10. Akija kwangu huyu atanyoka. Hebu ondoka kwanza hapo. Mbe hana maana huyu mtoto eh? Lakini tunashukuru kwa sababu umeamua kumpeleka shuleni. Hebu kwanza na wewe beba huo mzigo wako tuone unaishi hapo. Utakuwa umesaidia. Mimi sikai sana. Naomba niende nikaendelee na majukumu yangu. Haya, asante. Lakini tutaendelea kwa sababu. Tunashukuru. Mama Bingi,
tuahonye mwananje ndala kubwiye nishano uyu mwana ni hembe uyu musi arambona nikumuhura mahiri gusa mpaka buke Wewe. Nicho chakula unapeleka? Nampeleka proje. Proje? Proje. Ina maana wewe unamwonea huruma sana proje. Wewe. Sisi tuna maana yetu kumfungia kule ndani. Proje anakula mara moja kwa siku. Kwa nini unampa chakula saizi? Au unataka kumfungulia mlango atoke? Akitoroka. Naona unanijua vizuri. Hebu peleka ndani haraka. Afu siku nyingine urudie ku. Sisia! We Sisia! Sisia! Ade! Hivi wewe paka, ulikuwa unafanya nini? Masaa mawili kuvaa nguo mpya. Afu usijishaue hizo nguo wataenda kuvaa watoto wa ndugu zangu. Umenielewa wewe? Kwani mama, kwani mimi nakosea nini? Mbona kazi zote nafanya? Sote bidii, mimi sijafanya kazi gani? Kwani mama, mimi kazi zote si wanafanya. Eti nimekosea nini? Mshenzi mkubwa wewe, unamwambia nani hizo habari? Eh? Nakuuliza wewe. Alafu tuje saa 8. Saa 9. Hata ikiwa saa 10 ukirudi jikoni unampikia proje na Maiko. Upo mpaka hapo? Ha, mama. Tumeelewana? Viatu viko wapi? Viko pale mlangoni. Tena. Hebu subiri kwanza. Kwanza ufurahi leo unaenda kula chakula cha harusi. Vinginevyo mwenzangu ungeula wachuya kwa vivu wa kuchagua. Karibuni sana mabibi na mabwana, nakaribisha kwenye sherehe hii kwa furaha kabisa. Naendelea na mashughuli yetu ya harusi. Mira, papá. ¿Me da?
Mimi. Nafanyaje? Twende kwenye harusi. Tukifika umtafute mama na dada walipo. Uambie rudi nyumbani, nyumba inaungua. Sawa? Kabisa masuala ya vinywaji na chakula naona viko tayari kabisa. Ah, jamani samani, kuna ratiba kidogo hapa imebadilika. Kuna mgeni wetu hapa anaomba kuongea na wananchi hapa. Shikamoni wakubwa wote mlioko mahali hapa. Baba. Watu wengi wamekuwa wakinikimbia wakati naingia, wakidhani mimi ni kichaa. Mimi ni mzima. Ni mwanenu, ndugu yenu Kroji. Ha? Haya. Ha? Hawa hivi. Kroji kwa nini? Ha? Ndugu na mfano Kroji. Ha? Ningeomba kwanza nimwombe samahani mzee mwenye sherehe kwa kuingilia sherehe yake hapa nyumbani kwake. Kwa miaka mingi sana, watu wengi wanafahamu kwamba mimi nipo mjini, lakini si kweli. Kwa muda wa miaka 7 mama wangu amekuwa akinifungia ndani, wakinilisha madawa ya kienyeji ili akili yangu ivurugike. Haya. Binadamu sio wazuri kabisa. Ila kwa bahati nzuri walisahau kunipa madawa hayo kwa muda wa siku 5 zilizopita. Akili yangu ikajirudia kawaida. Nimshukuru pia binti Sempia ambaye ndio amenisaidia kufungulia mlango baada ya dada yangu na mama yangu kuja huku kwenye sherehe. Pole kijana, pole. Pole sana kaka. Na mimi ndio nile unguza nyumba pale nyumbani. Safi, safi sana, okay kaka. Wewe suja, wewe suja. Kabisa. Yaani kabisa. Naomba watu waende nyumbani sasa hivi wakaambie dada na mama kwamba mimi ni mzima. Maana wanadhani kwamba labda nimeungua na mimi ndani ile nyumba. Dada yangu na mama yangu hawakuwa watu wazuri. Kitendo hicho nifanyia ni cha kinyama sana. Hata huyu binti pia mnemuona anapata mateso makubwa sana pale nyumbani. Kufanyishwa kazi ngumu na mateso mengi. Naomba mgambo wa kijiji wakamate mama yangu na dada yangu ili wafikishwe mbele ya sheria. Sintia, nakuomba uje hapa mbele. Binadamu jamani. Nafikiri watu wote mmeshawahi kumuona au mnamfahamu Sincere. Basi ule mzee tajiri aliniambia nikae pale pale. Niendelea kukaa pale kwa kweli kwa muda mdogo ambao nilikaa pale. Nilinenepa maana kwa alikuwa ananipa chakula na kula. Nala vizuri kama binadamu. Na aliweza kununulia nguo. Na nikamsimamia binti yake ambaye alikuwa anaolewa.
Sasa niko kule kanisani ndo nikakutana na kaka Proje. Alinishangaa pia nilivyopendeza. Nikamuuliza mama Bingi na bibi wako wapi? Akaniambia tangu siku ile mama Bingi na mama walikamatwa na walikuwa chini ya uangalizi kwa mtendaji. Kwa hivyo tulisubiri mpaka sherehe ivoisha. Tukaondoka na yule mzee mpaka kwa mtendaji, tukazungumza nao wale mama Bingi na bibi. Wakajidai kuomba msamaha na kuahidi kwamba wangenisomesha na kwamba hawatoninyanyasa tena. Baba, ujambo? Jambo Kabatazari. Kabatazari, nilipata dawa ya kichwa, maana kichwa kinaniuma sana. Sio na wasiwasi, dawa utapata, nitaenda kuchimbia shambani. Lakini subiria chakula kinaandaliwa ndani. Mai kula nyama ya nyoka? Nyama nyoka? Kanyama nyoka inaliwa Kabatazari? Ujai kula? Mama yako anaandaa mpoli mzuri, subiria utakula. Na dawa utapata kapo, subiri ule, ndogo ndogo. Umesikia? Sawa Kabatazari. Haya, mimi nipo hapa natulia. Haya, subiri. Wewe sisi ndio tu ndio kutuma dawa umekuja kukaa hapa. Sinasema na wewe muda wote nimekutuma dawa umekuja kukaa hapo. Dawa ndio kutuma hiyo pale. Bibi nilikuwa nasubiri chakula. Usubiri chakula nyumbani huli. Nakula. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri nyama ya nyoka kuionja. Mama samahani. Wewe bataza. Mwambie mjukuu wangu asubiri kuonja nyama ya nyoka. Nyama ya nyoka ndio. Kweli? Wakati unajua nyoka jamani ni mzimu wa kwetu, nataka mjukuu wangu ugomba kumpa yavana, ugomba kumpe mura. Wewe kwa hiyo unataka uonje nyama ya nyoka? Ndio. Njoo mjukuu wangu, kaa hapa. Ichana. Yaani nyama ya nyoka kwa hiyo unasubiri mjukuu wangu ale nyama ya nyoka? Mama mke wako ipate hebu kwanza nipishe niongee na mke wako. Nipisha niongee na mke wako. Uko unasubiri mjukuu wangu wewe mama Matata? Eh? Mama Matata anasema na bwana hunijibu. Unaenda wapi sinsia? Unaenda wapi mtoto wewe? Unataka jamani mimi nifungwe mtoto? Kila siku nakwambia kitu kimoja mtoto, unisiki ugomba kumba kunyika jamani. Wewe unanifanya boksini kwanza, kwenye mtoto ananichukia mimi kwa sababu yako. Hebu niache, usimulie hapa mama. Kijiji chote wananichukia kwa ajili yake, wamenicheza kwa sababu yake. Mtoto wangu maskini ya Mungu amemfungulia, ametoka. Watu wote kila wanaonana wananinuva. Hata kwenye pombe sinywi sasa kai na wenzangu. Hafu nanishika. Wewe unajua kama nyoka ni mzimu wa kweli? Nakuuliza, unajua kama nyoka ni mzimu wa kweli? Una tabia mbaya sana wewe mama. Tabia mbaya ni kwa ajili wewe upate kazi yangu ya kuchunga ng'ombe. Na kazi yako sitaki. Naondoka. Ondoka. Umekuwa usinibabaishe. Kazi yako ni wewe. Tena ondoka. Wewe unataka kudulia mtoto wangu. Ugomba kumpe kula. Ugomba kumpe kula. Wewe mama mchao. Ugomba kumpe kula tena kula sasa. Eh? Unataka kumchukua mtoto wangu nyama ya mzimu? Mzimu wa kweli sana ngakufai. Afadhali mtendaji umekuja. Mnaomba tuepushe ibilisi. Tujue tatizo ni nini. Mtendaji, huyu mtoto wa kiume, huyu mfanyakazi wangu, Baltazar, amemlisha mjukuu wangu nyoka jamani. Wakati anajua nyoka mimi jamani, nyoka mimi kwetu ni mzimu. Kwani ananisha mjukuu wangu nyoka? Mimi ile kwenda kumwambia karusha ngumi mateka, anataka kunipiga. Sasa hapa kwangu anafanya nini? Jango mbaveo, aondoke. Atoke, hakuja kunitawala hapa nyumbani kwangu. Tatizo ndio lilokufanya wewe umpige huyu mtoto na kumfinya, si ndio? Sijampiga. Mama Proje, ni nini hichi? Nini unafanya? Mama Proje, huu ni mtoto. Inabidi umlee kama mtoto wako. Sio kumnyanyasa kiasi hichi. Sasa mtoto huyu ukirejea kufanya kosa jingine, basi hiyo serikali itachukua hatua dhidi yako wewe. Mimi nitaje nazungumza. Na naomba utekelezaji. Sawa, nimekusikia mtendaji. Karibu kwa
Salama. Baba, jambo mimi? Salama. Karibu. Asante. Habari za kwenu? Tunaje kesi? Hapo nani tena? Nikule napoka bado maisha yangu ya taabu, natumikishwa, sipelekwi shule, nateseka. Baba naomba nisaidie. Shule hawajakupeleka bado? Ndio baba. Sasa umetoka nyumbani? Sasa nimetoka nyumbani. Ah, kwa hiyo umeacha nyumbani kule wapo? Ndio nimeacha hapo. Tena nimeacha. Sawa. Karibu ukae baba. Hapana, sikuja kukaa. Hivyo inaima baba. Nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Hivi maendeleo ya huyo kuhusu shule? Baba, walikuja wao wageni ndugu zake kutoka Bukoba. Walikataa mtoto tusimwanzishie shule hapa. Walisema wanaenda. Wakirudi watakuja kumchukua akasomee kwao. Hapana. Kweli baba? Sijaridhika na maelezo yenu. Kama mmeshindwa, naomba ile jukumu mchukue. Na kwenda nitarudi tena kuja kujua nini kimeendelea. Haya, karibu. We sisia. Sisia? Abe? Ebu njoo, unaenda wapi? Usije ukawa kama habari za humu ndani mwangu nazitoa nje huko unaenda kuzisambaza. Mama, wala usiumize kichwa kuongea sana. Usiwe kama mtu asiyokuwa na akili. Hivi huyu baba amejuaje kama huyu haendi shule? Wewe? Aka, sisi tumeambia chochote. Bali, mmetoana wapi? Nimefika pale. Nimefika pale kanambia nipeleke nyumbani kwenu. Nya wewe. Wewe sio unakimbia? Na siku nyingine urudie. Mama amezoea kukaa na tushtaki. Unakumbuka mimi nimeyokuwa ndani polisi karibu ni wiki nzima. Mwana ni hembe. Huyu mwana ni shano. Huyu mwana ni kikoko mwanangu. Na mama, kwa sababu kwani kwamba uende kwenye ujio kuuza maziwa ukakata kwenda kuuza maziwa. Sasa mbona maziwa yale ndani hamu? Baba maziwa alikuwa pokanywa huyo hapo. Eh? Maziwa kanywa huyo hapo. Kweli bibi. Bibi ni sijanywa maziwa hata nakunywa ibodi mwenyewe. Sogea. Maziwa umepewa na nani? Maziwa bibi kweli mimi sijanywa maziwa na niko sijui ndani kama kuna maziwa. Kanywa maziwa au? Mimi sijanywa maana siku zote tukaa hapa bibi mimi. Patisha. Kuna tukumchulisha dhambi mimi. Kwa nini unataka kunichubisha dhambi? Hebu simama. Evodi, nenda kanjetea kamba yangu. Simama. Ujeuli wako leo ndio mwisho wako. Bibi nakufa bibi mata. Mara umeniwekea mtu mwanangu kunivu kwangu. Mara umeni. Sasa leo. Nakwambia buriani. Leo utamfuata baba yako kuzimu na mama yako. Waambie kuachie kibanda. Nisaidie. Mama. Mzee Freeman.
jamani. Eh, karibuni, karibuni jamani. Leo mkeo kaja. Unamwona babu? Karibuni jamani. Karibuni sana. Habari za mnapotoka? Hai. Kwa nangu kabisa. Wewe. Huku leo huku. Sasa mwezi. Jamani karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni, karibuni. Karibuni. Oscar. Oscar. Leo jogoa naanguka bogo. Hakuna tatizo bibi. Pole sana mkuu. Asante mama. Najua umepata taabu kubwa sana. Mama mwalimu alikuja kutueleza maisha yako yote unayoishi. Tukaona ni heri urudi usiendelee kunyanyasika. Na baada ya kuongea kwa kirefu na bibi yako, tukaona ni bora urudi hapa uendelee na shule. Ni mlezi gani asielewa muhimu wewe? Mimi hata nina shanga. Yaani hata kila kitu sasa hivi kinaenda kielimu elimu. Ukienda hospitali unakuta wasomi, ukienda sehemu yoyote mahakamani wasomi, ukienda yani vitu vya usomi vinazaliwa kila leo. Wewe ndio ukamzuia mtoto wa mtu asisome kwa ajili ya kusema sijui nini? Hivi mjukuu wangu uliko unapata sana mateso kwa mjukuu wangu. Sana. Pole sana eh. Hapa ni kwenu, hapa ni kwako. Yani ujione ujitandaze kama boga ambalo linataka kuzaza. Unajitandaza huko huko kwa babu, huko kwa bibi. Yani unanesa nesa. Sehemu yote umesikia? Siwa na wasiwasi ukajuka dhana labda kuna mtu mwingine tena atakuja kunani. Alafu ukimaliza wewe ndio ukaoge bibi. Babu. Ndio. Mimi ndo naona hivyo. Ndio. Ingawaje sisi alikuwa anatamani sana niendelee kubaki. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, Mzee Abrimana amenipatia nafasi ya kazi ya udereva pale nyumbani kwake. Kwa inabidi niende mapema. Haya bwana. Mimi ni kuage. Na kabla ya kukuaga ni kushukuru kwa hayo mliyo yafanya. Namshukuru sana. Vipi na wewe unakwenda? Haya safari njema. Haya nashukuru. Haya haya. Tutawasiliana. Asante sana. Wewe basi kurudi. Mama kweli. Haya baba. Mwanangu nitamani sana ukae na mimi. Siku nyingine mama. Eti. Sisia basi wa wewe usiwapitishe ile njia ndefu ndefu ile, wapitishe ile njia utatu. Sensia. Abe. Lete kitu. Nakuja babu. Ha, kumbe mtu mwenyewe anamletea kitu. Hebu lete, kwani humjui? Babu, wewe si na mama proje mwenyewe aliyokuwa hadisia siku ile. Hebu kaa kitako. Yaani basi nishakuelewa. Babu, ni yule mama alokuambia. Na huyo ndio alikuwa ananyanyasa yeye na mwanae. Nimeshakusikia. Na nimeshakuelewa. Ndio salamu hiyo. Takusalimu na pendo. Kwa sababu nipo kwetu kwako ulininyanyasa. Sisi umetukuta tumekaa hapa hatujambo. Na inawezekana hata nyinyi ulikotoka wewe ulikotoka mpaka ukafika hapa umzima ndio maana umekuja mpaka hapa. Jambo salamu gani nyingine unataka? Kaka yangu. Kaka kitu gani? Kwanza namshukuru Mungu nilivyomkuta huyu mtoto hapa jamani. Mtoto huyu ni mbaya. Mtoto huyu amenifanya mimi nimenyanyaswa kijijini, nimetengwa, nimenyimwa chumvi kwa ajili ya roho yako mbaya. Mtoto mdogo huyu wa kumfanyisha kazi utafikiri trekta hata kama hata trekta gari naichiwa mafuta za zingine. Umeniona? Umeshuhudia? Nimeshuhudia. Sikiliza wewe. Nisikilize.
nilipokuletea sikukuletea hii kama hata sijui niseme kitu gani, lakini kwa taarifa yako, hata ngedere unapokuta mjini hakuna misitu kule, hakuna foresti, ana mwenyewe. Kama uliona we hakuhusu, huyu wetu ndio maana tumemchukua yuko hapa. Kaka umejikaza kaka iwe nini? Sikutegemea kaka yangu. Na sisi kama utaniambia maneno haya, kaka yangu tumelala hata tumbo moja, unaanza kumnyasa mimi. Na ungekuwa unaelewa kwamba si mtoto wangu mimi. Mimi. Unanichonganisha na kaka yangu. Na angekuwa unaelewa kwamba ni mtoto wa kaka wana, mjukuu wa kaka yako, usingemtenda vitu vyote hivyo. Usiaingilie na wewe. Nisiaingilie kwa vipi? Tena huko kwangu usije ukaniletea kuleta. Huko kwangu. Na wewe ni mwanamke tu. Tafadhalini, msianze kunipeleka kwingine. Ungekuwa umemweka vizuri asingeondoka. Nisiamini kwa sababu gani? Sio kweli, mimi ninyanyese mtoto kabisa utumbo wangu, mimi nawezekana kweli kaka? Wefi. Hawanijui. Ndugu zangu, mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Hawanijui. Ha? Ha? Unaniangalia hawanijui. Wanakujua vitu gani na roho yako mbaya, wanakujua wewe. Aje, mcheki alipokuwa huko hapa nyumbani kwangu. Ondoka. Takwenda. Ondoka. Ndio wewe. Umemtesa mdogo wetu kiasi hicho. Ulichofuata hapa ni nini? Natakuleta panga ya kuleteni maji ya moto tuangalie. Nini anakuona? Huyo mtoyateli huo. Wanangu. Mama, tunaishi tu. Sensia, huyu ndiye mama yako mzazi. Mama. Kumbe upo hai, tena umekufa mama. Mama. Mama, mbona umeondoka umeniacha? Mbona unalelewa na watu wengine nateseka? Wananinyanyasa, wananinyima haki yangu, wananinyima hadi elimu. Pole sana mwanangu. Na siku zote ulikuwa wapi? Nimekwambia nilitokea ni makubwa mno. Ni mambo makubwa mno kiasi ambacho nashindwa. Lakini nitakwambia mwanangu. Mradi tumeonana tena, nitakwambia sisi ya mwanangu. Na hawa wote umewaza? Hawa ni ndugu zako. Huyu ni kakako wa baba moja, mama moja. Na huyu pia ni ndugu yako. Na kwa nini hakuniambia siku zote mimi nakaa nao, hawaniambi kama ndio wao ni ndugu zangu? Oscar. Nani siku zote hizo unakaa na ndugu yako? Hata kumwambia kwamba nyinyi ni ndugu zako baba moja, mama moja? Mama. Tuliofia. Tuliogopa kumgombanisha na bibi. Kama unavyojua wewe na bibi ni chui na paka. Mama, tungeanzia wapi? Ni kweli kabisa mwanangu. Sisi. Babe mama. Nimekuletea hizi nguo. Nenda kanibishe. Hizi ni za kwako, nimekununulia. Zangu mimi? Za kwako mwanangu. Mwanangu kwa kawa mkubwa namna hii. Mungu ni wa ajabu. Naweza kusema asante Mungu. Na hapo bado mama. Anaongea sana huyo mtoto. Utashuhudia mwanangu. Mimi mwenyewe mashamba yalikuwa yanalala hata kidogo. Nikikumbuka wanangu na watu wao. Huyo mtoto vipi? Nguo zote mama ndogo kwangu, aina moja pelo mtosho. Hai. Mama, kule nyumbani kwa bibi nimetoroka. Umetoroka? Ndiyo. Kwa nini utoroke? Nani mama kanishtua, kananiambia wewe uko hapa, nikahamu, nikawa na bashasha ya kuja kukuona. Usiniletee balaa ndani. Usiniletee balaa mimi, bibi yako mimi namjua. Uende kwa bibi yako, huko ndipo kwenu. Mimi usiniletee balaa kabisa hapa. Uende huko kwa bibi yako, nakupenda sana mwanangu. Lakini nashindwa, yes. Nitafanya nini?
Siendi. Bibi yako nafahamu bibi yako ni mchawi. Ha? Bibi mchawi? Na huyo ndio alomuua baba yenu. Ha, basi mimi siondoke na kaa papa. Na ukiondoka naondoka nawe kama akiniloga na mimi kule. Nishakwambia usinilete bala huko ndani. Tena nyanyuka. Nyanyuka uondoke, nyanyuka uondoke mwana. Utanipoza na mimi. Uende. Mimi sina mahali pa kukuweka wewe. Usinitafutie balaa mwanangu. Ninakupenda kweli, lakini hapo tena sina jinsi. Sina jinsi mwanangu. Wewe nenda tu. Nenda kwa nyanyuka. Mimi naenda. Kwa safari njema mwanangu. Ha? Sasa njoo. Urienda wapi? Mamako? Ndio. Nani amekwambia kwamba ni mamako? Na nikaenda kule nikamuona. Na kama alikuwa mama yako amekuletea zawadi gani? Kaletea nguo tatu lakini hazijanitosha zote ndogo. Sasa si ndio maana. Mama yako ashindwe kuelewa umri wako ukoje kuletea nguo inakubana. Sasa elewa kwamba huyo si mamako na hizo nguo kawaletea wanaye. Ni wabaya kwangu. Ni wabaya kwangu na kwako pia ni wabaya. Hasa sana sana kwa mwana zangu. Watu wakiwa wabaya hata kwangu mimi na wewe pia ni wabaya. Mama anambia umemua mwanao. Babako alivyokufa, ngoja sasa nikwambie. Babako alivyokufa nikamwambia kwamba walifiwe na nani na babako mkubwa. Wakanikatalia kata kata. Hapo hapo ndio walianza kunichukia na kuniita mimi mchawi. Kweli mimi naweza kaua mwanangu kabisa mimi. Eh? Mwanangu ambaye alikuwa tegemezi langu mimi. Alikuwa na magari. Alikuwa na majumba ya fahari. Alikuwa na basikeli, alikuwa na pikipiki. Yaani kila kitu cha duniani alikuwa nacho. Mimi leo niende kumuua. Yaweza kuwa uongo naona. Wale ni waongo wanataka kukupoteza mwanangu. Umesikia mjukuu wangu? Sasa usogea. Sasa kesho tutakwenda kwenye gulio mjukuu wangu. Tutaenda akakunulia nguo nzuri na viatu vizuri. Umesikia? Achana kabisa kuwa unasikiliza maneno ya watu. Waongo. Wata kupoteza bure. Umesikia? Sawa. Mimi naenda ndani. Nenda. Tangulia kwanza. Wende ukapakue na chakula ule.